Yosefu bila aibu. Bila aibu. Wanajenga hoja. Tuambieni wapi tumevunja sheria. Hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Siko kama nanielewa vizuri. Afri inabidi aongee ili yale. Asipoongea hali. Kwa hiyo ndio maana akikosa cha kuongea ili yale anaongea kitu chochote kile. Yeye atatoka ataongea kitu chochote kile. Anaongea kitu hata kijui anakurupuka tu anaongea. Kwa talking about huo wimbo, sisi wenyewe tumeuiga kutoka Nkosi Sikelele wa South Africa. Unaona sio? Sisi wenyewe tumeuiga tukautengenezea theme content iliyo njema kwa nchi yetu. Kwa hiyo kama Chadema ikichukua ikifuatisha kuchukua hiyo nini ile mahadhi yeah. Ikichukua ile mahadhi na kuweka content iliyo njema, kuna tatizo gani? Plus hakuna sheria yoyote tuliyovunja, kwa sababu kama kuna sheria yote ambayo ingekuwa imevunjwa, si kila siku sisi tunakamatwa. Kwa nini wasimkamate mtu wasichukue nani? Wamemwonea tu yule, wale viongozi wa Bavicha kule wameonea, wameenda wamewafungia ndani, wako ndani wanawatesa tu watoto wa watu kwa kosa ambalo hawajafanya. Kwa hiyo achaneni na Amfre akiwa na njaa. Amfre inabidi aongee. Amfre polepole inabidi aongee ili yale. Kwa hiyo asipoongea hali, kwa hiyo akikosa cha kuongea ili yale, inabidi aongee kitu chochote. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.